Leo makundi yako mengi, mtu kubainikiwa na watu, sio kwamba wajasoma hata wa makundi mengine, wapo watu wamesoma, kwa maana kwa maarifa tu wamekuzidi, imbakia taufiki ya mtu kuongozwa katika nini, usawa. Lakini inawezekana mtu akajua tafsiri, akajua kadha, akajua lugha, akajua hiyo, afu mtu wa batil ikatatiza, fayara albatila haqqa, akaiona batili kuwa ni haki, walhaqqa batila, na akaona haki kuwa ni batili. Wa idha raa alhaqqa batilan tajannaba, haki akiona ni batili ataiacha, kumbe ndio haki. Wa idha raa albatila haqqan faala, na batili akiona ni haki ataifanya. Kwa hiyo utakuta anafanya batil akiona kwamba ni haki, ameacha haki akiona kwa ni nini, batili. Kwa hiyo munharifuna wako hivyo, watu wa bid'a wako hivyo, kwa sababu wao batili wameiona nini, ni haki, na haki wameiona kwamba ni nini, batil. Leo mtu wa sunna anaweza kutuhumiwa kwamba amswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati ndo akthar salatan linnabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa sunna ndio wanamswalia zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika mazungumzo yao ni Qur'an na nini na hadithi, kalamu salaf. Hapa tumemtaja mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia? Mara nyingi tu. Sasa katika bid'a utamswalia Mtume kwa lipi? Sasa wao wakachukua kitendo cha kukusanyika mara moja kwa mwaka, imewashinda alusunna, wanaswalia mwaka mzima katika hadithi zao, katika durusi zao, kwa sababu tunasoma hadithi sisi mwaka mzima. Tunasoma hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi tunasoma mwaka mzima, mwaka wa masomo tunasoma hadithi, lakini sisi hatumswalii. Wao mara moja tu kwa mwaka, tena ya urongo urongo. Wao wakasema wanafanya nini? Wanamswalii. Na wakati wamekaa vizuri kabisa, tena msikitini mmekaa, malaika wanateremka, watu wamekumbushana ilmu, sakina pana, utulivu kabisa, tena inasoma Bukhari, kitabu ambacho asahu kutubi alhadithi. Haya, nyinyi mwasoma kipi chenu barazanji? Ah, sasa nyinyi mnaakiliza vipi? Yaani sisi tunasoma sahihi Bukhari hatumswalii, wewe unasoma barazanji ambayo kuna ya urongo na kweli? Hii itifaki ya umma kwamba ni kuna hadithi sahihi barazanji, kuna itifaki kwamba aliyosema yote sahihi eh? Naam, ya urongo ya kwazo, tena urongo na kuchekesha pia, maana kuna urongo mwingine uchekesha, kuna urongo na ukachekesha urongo mwingine pia, sababu urongo na ukachekesha pia. Na mabda papa walipeana habari nyangumi baharini kwamba Mtume mzaliwa, hisi utacheka mtu bure. Tembo walipeana na simba habari, sasa mambo ya urongo tu hayo eh. Kama watabasharat alwuhushu almashariqi walmagharib, alwuhushu wanyama wakali walipeana bishara, wadawabu halbahariya, na samaki baharini pia, lakini nauono au cheki hapo mtu simnaona mmeshacheka, ndio nikawaambia kuna urongo na wachekesha. Alafu sisi hatumswalii, nyinyi mnataja mpaka uono ndani, chafi pia wamo, nani wamo pia, nyinyi pia mnaswalia. Kuna watu wana dhulma namna hii lakini kwa nini? Raau albatila haqqa, batil ameiona nini? Ni haki, wakaichukua. Warau alhaqqa batil, wakaiona batili kuwa ni nini? Haki, wakaichukua, wakaiona haki kuwa ni batil, wakaiacha. Kwa hiyo nyinyi wajibuni kama hivi, kama mwaka mzima mimi nasoma sahihi al-Bukhari, kila hadithi nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila hadithi, na mwalimu akisomesha kikariri na mimi namswalia pia. Je, wewe mistari ile unamswalia mara ngapi? Maana yake asome mwanzo mpaka mwisho mtu eh? Hii moja naswalia, hii moja unafanyaje sio? Eh? Wafanyaje? Hapo unaweza kukuta kusana watu wengine, watu hawasali sala tano hapo. Hapo kuna mtu anahirizi. Hiyo sala hiyo hiyo wanakusanyika hiyo. Kwa sababu hizi shughuli kubwa zote kuna watu wanapatikana, kuna mtu anaifunga mvua isinyeshe, lazima awepo pale. Kuna mtu anafunga kwamba wachawi wakitaka kufanya mambo yao wasifanikiwe, wanakuwa pale pale. Ni special wanakuwa hivyo.
na shughuli itofanyika mpaka akaombe ruhusa shekhe mkubwa. Kwa hata kama amezikwa, kuna mtu atapelekwa kule akaombe ruhusa kwamba shughuli hii tunakukabidhini, mtu yote onyesha tunawakabidhi wenyewe hata kama yule shekhe amekufa. Mnajua habari hizo? Naam. Ah, nyi darasa lenu mmefunga nini na nini? Ha? Kama kama kuna mtu ana shari, shari ya vipi na watu wa msikitini na zumadini hawa? Eh? Lakini hapa na shari tele ziko. Kwa sababu mkusanyiko wenyewe mkusanyiko ya nini? Bid'a. Ndio maana shari lazima hapo mashaitani wanahudhuria. Kuna maulidi ya ibilisi asihudhurie kweli? Eh? Yapo maulidi ambayo ibilisi hahudhurii. Ataacha vipi sasa kuhudhuria? Sababu ndio pahala pa kupata shari watu pale. Utawachochea, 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 ndio wengine uko wanapandisha wanaanguka. Nyinyi tangu lini mmesoma hadithi mtu akapandisha? Iko wapi? Sababu shetani anakimbia. Watu wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umma umekaa. Kwa hiyo watu tanabba. Muda mwingine mtu si kwamba ni hoja za vitabuni hivyo, hawa basi mtu kamjibu tu na wewe ukamkera pia na yeye kama vile anavyofanya jeuri na yeye. Lakini haya mambo yapo hivyo. Kwa hiyo tuna haja na sisi kusoma sira, kuandika sira, yale yaliyothibiti katika sira na ya urongo kama hayo yanayotajwa na mengine pia haya.